Naam, kama unavyomwona huyu dada ni dada ambaye amepelekwa Zimbabwe na pia amekatwa kidole chake, na alivyokatwa kidole chake kinatoka usaha mpaka sasa hivi, yani kimeoza, naweza kusema hivyo. Lakini pia ameweza kupewa hela ndogo ambayo haistahili kulingana na kile ambacho wale watu wanavyodai kwamba unapewa gari, unapewa milioni 90. Kwa huyu dada ameweza kuzungumza yale yote au maisha yake, jinsi ambavyo ameweza kupelekwa Zimbabwe na kuweza kukatwa kidole chake. Tuweze kumsikiliza hii maelezo akiwa yanaelezea mwanzo mpaka mwisho. Hiki ndicho kidole chake. Na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Karibu katika kipindi chetu cha mambo mbalimbali ya kustajabisha. Leo tupo na mama au dada ambaye ataweza kuzungumza juu ya kile ambacho kimeweza kumsibu baada ya kwenda Zimbabwe na kuweza kupata pesa, lakini hizo pesa ziliweza kupelekea kidole chake baada ya kukatwa kuwa na usaha. Kwa hiyo atazungumza ilikuwaje mpaka tukio hilo likaanza kumfikia, lakini kikubwa zaidi tumeweza kuficha usika wake kwa sababu ya jinsi ambavyo alienda, alitoroka familia. Kwa hiyo tumeweza kuficha usika wake ili kusiopo na changamoto mbalimbali za kifamilia. Naitwa Isaac Nyankole, tuweze kumsikiliza dada yetu. Naam, karibu. Nashukuru, naitwa Ana Rajabu. Ni mama mtoto mmoja, ila sijabahatika kuolewa. Ninakaa na kaka yangu, tumekaa kwa muda wa miezi 6, maana nilitoka nyumbani akaniambia kuna kazi, nikaja Dar es Salaam pia kwa kaka yangu. Baadaye kaka yangu ndiye ana rafiki yake, ni kama dada yake, anamwambia kuna biashara huku, biashara ni nzuri, unaweza ukaifanya, kwa sababu ni watu ambao wana mipango yao wenyewe. Kwa hiyo akawa ameenda, anakuja kuniambia baadaye, kuna biashara mdogo wangu inabidi ufanye. Na mimi nikiangalia, nina mtoto, mimi ndo kila kitu mama, yani mimi ndo mama, mimi ndo baba, mimi ndo hivi. Kwa hiyo nikabidi nichangamkie fursa. Sasa unavyosema, kwa jinsi unavyosema kwamba ulienda kwa kaka yako, je, maisha nyumbani yalikuwaje? Maisha ya mama na baba yalikuwaje? Maisha yalikuwa ndio ni mazuri, lakini unajua kwa mabinti ndo anaelewa, ukikaa nyumbani na mtoto umejifungua pale pale, hata kama utapata kila kitu, lakini unabidi nayo utafute cha kwako. Sasa mzazi mwingine saa nyingine atakwambia, yani atakuwa anakusema na mtoto wako atakuwa anamsema. Kwa hiyo hiyo Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo ilipelekea utoke nyumbani uende kwa kaka ili utafute maisha. Ila nyumbani sio maisha kwamba ni mabaya, namshukuru Mungu. Sasa baada ya kufika da ukatafutiwa kazi, ilikuwa kazi gani? Ni connect kwa hiyo mama, ilikuwa ni kazi ya dukani, kwa nauza nguo kwa pale Kariakoo. Ulivyokuwa unauza nguo, biashara ulikuwa unapata hela marupurupu je? Ndiko napata hela kwa sababu kazi ambayo atafanya kaka au dada inakuwa ni tofauti sana, na mwingine mteja anaweza kufanya machenji hiyo, chukua nini hivyo. Endelea. Baadaye nimefanya kazi kwa muda wa miezi 4 inaelekea mitano, nikaja nikakutana mkaka, alikuja pale dukani akanunua bidhaa nzuri kweli, alikuwa na asili kama Mpemba, sio Mpemba, akanunua bidhaa nzuri, akaniambia unajua chenji chukua dada, nikashukuru. Akawa ndo akaja kama mara tatu mara nne, akaniomba namba ya simu, nikaona kama ni mteja mzuri, nikampatia. Baada ya kumpatia namba yangu ya siri ya simu, akanipigia siku moja tukaonana, akaniambia ndugu wangu, nimeona ni mtu ambaye unajituma, kiukweli natamani nikuunganishe, kuna kazi nyingine ambayo itakutoa hapo. Baada ya kuniunganisha hivyo, tumekaa muda wa kama wiki mbili, kaja kuniambia inabidi uende Zimbabwe. Ndio. Sasa kuna kauli umeizungumza mara ya kwanza, umeweza kusema kwamba ulikuwa na mtoto mpaka umeenda kwa kaka. Je, huyo mtoto ana umri gani? Mtoto wangu ana mwaka mmoja. Na mwaka mmoja. Baada ya kupata kazi, uliendelea kuishi kwa kaka au ulipanga? Baada ya kupata kazi, nilikaa kwanza,
miezi miwili, nikajua kodi mimi na vitu vingine. Nikatoka pale nikaenda kupanga Mbagala. Mbagala. Ulivyokuwa unaenda kufanya kazi, huyo mtoto ulikuwa unamwachia nani? Ah, mtoto wangu kikweli yuko kwa mama, kwa sababu bado sijajipanga, lazima uangalie tena. Sababu kimleta kuna mimi sijana uwezo wa kumhudumia kwa kila kitu. Sio kwamba ninashindwa kumpa chakula au nini, hapana, lakini mtu wa kumwangalia. Ndio ikawa changamoto. Kwa hiyo uliamua kumwacha kwa mama. Kwa hiyo baada ya kupewa hiyo fursa, uliamua kuichangamkia kwenda Zambia, Zimbabwe. Ndio. Ilikuwaje? Tuelezee jinsi ulivyoenda Zimbabwe ili mtazamaji aweze kuelewa. Mtoto wangu ana mwaka mmoja na miezi nane, sawa. Basi akaniambia kuna kazi utaenda Zimbabwe, kuna mtu anahitaji kufanyia kwenye kampuni. Nikamwambia sawa, sababu kidogo nilisoma. Basi kaniambia utaa vyeti vyako viandae kila kitu. Nikamwambia sawa, nashukuru sana, ndio ilikuwa ombi langu. Baada ya kukaa prosesi zikafata, tukaenda. Yaani zile prosesi zilikuwa ni nini na nini? Ilikuwa na mambo ya passport size, visa, mambo kibao. Kwa hiyo ukaenda Zimbabwe. Ikawaje baada ya kufika Zimbabwe? Kufika Zimbabwe, tukapokelewa na watu kama wenyewe wanasili ila Pemba wale. Wakatupokea vizuri, akaa siku moja. Siku ya pili akasema, sasa ndugu yangu, inabidi uende sehemu hapa ndio kuunganisha, maana hapa tutaja kukaa. Kweli tukaenda, hata ni ofisi watu wapo hivyo. Nikaelekezwa sehemu ya kwenda kukaa. Sasa huyu kaka anaanza kuniambia mambo ya kupata sijui vidole. Nikamwambia mbona sio makubaliano yetu? Sema sasa, unaweza kuongeza sauti? Akamwambia haya sio makubaliano yetu. Akaniambia sasa, umeshafika huko utafanyaje? Nikaa sina namna, inabidi nikubali. Nikiangalia sina kitu, na wewe mwenyeji wao. Kabla ya kupelekwa Zimbabwe, ulikuwa unajisikia kwamba kuna biashara ya vidole? Kiukweli kulingana na kazi yangu, muda mwingi unakuta uko bize. Sometimes ndio unakuwa labda umepata muda wa kupumzika. Lakini mara utampigia si mama yako, unakuwa yani kila wakati unamkea mtoto wako. Kazi, mtoto. Kazi, yani hata kama ukiingia mtandaoni sio kivyo, unafuatilia, unaweza ukapita ila ukajua ni mambo ya mtandao hizo na hiyo nini. Kwa hiyo kumbe unaweza kuwa ulishakusikia lakini ukulikia maanani zaidi. Baada ya hilo tukio kukuambia kwamba lazima ukate kidole, ukakubali, ikawaje? Ndio, nilikata kidole. Unavukatwa kidole, unakatwa, unapigwa ganzi au pigwa ganzi? Mimi kwa mimi sikupigwa ganzi. Kwa hiyo maumivu nasikia kila kitu. Baada ya kukata kidole ikawaje? Walikuambia kwamba utapewa hela au ikawaje? Mwenyeji wangu akaniambia, sasa hapa ndugu wangu, kazi imeisha. We twende nyumbani. Baada ya siku mbili utasubiria wa mzigo utakuja. Basi ulivyorudi Tanzania ikawaje? Baada ya kusubiri wa mzigo, nilikaa pale kama wiki moja, wiki na siku. Nikakaa pale sijaona mzigo. Alichokuja nacho tu ni kidogo kama milioni nne. Ni kitu ambacho nilikuwa sitegemei. Tulikuwa tunaongea. Basi kaa sina namna, ni mtu wa kurudi nyumbani tena. Kwa mara ya kwanza unaweza kuzungumza kwamba kidole kimeoza, kwa hiyo inamaanisha kwamba yani kinatoa funza au funza? Hapana, ila kinatoa usaha. Nimejaribu hata ile hela niliyokuja nayo tunaona imeisha. Nimejaribu na kujaribu, naenda hospitali hii. Hivyo mfano kwa mama yako, kwa sababu tumeamua kuficha usika wako ili watu wasiweze kujua, kwa mamako ulimwambiaje kwamba kidole kimetoka? Ulimwambiaje? Nimwambia mama amepata ajali. Sikuweza kumwambia moja kwa moja. Ndio maana ikawa hawawezi kujua chochote. Kwa hiyo mfano hicho kidole kinapotoa usaha, unasikia maumivu makali? Nasikia maumivu, ndio. Dawa nimetumia za kukausha.
Nini sindano lakini sijaona. Sijaona. Sijaona kupona, ni dalili ya kuelekea kwamba kimepona. Sasa unawashaurije watazamaji vijana ambao wanahangaika kutafuta maisha? Mimi nachowashauri wamtangulize Mungu, wafanye kazi. Tusiwe na miemko ya kufanya vitu, hata kama mtu amekwambia nina kazi. Ndio mtu unakuta umesoma, umekaa mtaani, labda uelewi, unafanya biashara ambayo haiendani na vile ulichosomea nini. Lakini bora kusubiria wakati wako wakalizika na kile ulichokuwa nacho kuliko kuendelea kufanya kitu ambacho sio. Natumaini mtazamaji umeweza kumsikia dada yetu, ameweza kuzungumza mambo mengi juu ya kuweza kukatwa kidole chake pamoja na kuoza kwa mguu wake. Lakini yote kwa yote, lengo kubwa ambalo ametaka au ametuita, amehitaji kuona Watanzania wakiweza kufahamu baadhi ya mambo ambayo yapo katika dunia na pia waweze kujifunza. Kama alivyomalizia, amesema kwamba ni vizuri zaidi tusiwe na miemko katika mafanikio, tusifate kila fursa ambayo unahisi kwamba hujamuuliza aliyokuita fursa kwa ufasaha zaidi akakuingiza kwenye kengi au kwenye kingi ambayo sio nzuri zaidi. Kwa ni vema zaidi kuweza kufahamu kwamba unapopewa fursa yoyote, hakikisha unaifahamu mwanzo mpaka mwisho. Na jambo lingine, tuweze kujikinga katika mambo ambayo mtu amfahamu anakuambia njoo upate kazi, alafu unajikuta wewe unakurupuka, unaenda pasipo kujua familia ya huyo jamaa. Kwa hiyo ndio maana sababu kama mimi naweza kusogezea. Kikubwa zaidi pia, hakikisha una share video hii ili watu wengine waweze kujifunza. Hakikisha pia una subscribe katika channel yetu ya Kidole TV ili watu wengine waweze kujifunza zaidi. Naitwa Isaac Anyankole, karibu katika